ni utasikia mtoto ameunguzwa moto. Hofu haya yote yataisha lini watu wazima wote? Msipotusikiliza sisi, msipotuangalia sisi, twende wapi tukayaseme? Hai twende wapi? Twende wapi mama ho? Dini mbalimbali kama dini ya Kiislamu na Kristo zote mbalimbali. Yaani kuna dini tatu. Tatu ya kwanza Kiislamu, ya pili Kikristo, ya tatu Baniani. Lakini mtanzia wapi na mimi huko sina nafasi.